Ladies and gentlemen, popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapakulie yale ambayo yametendeka. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Unajua William Ruto anadharau vijana wa Gen Z. The president is disrespecting na anadharau vijana wa Gen Z. Kwamba hawa ni watoto. Hawa hawana kazi, so hawawezi wakanifanyia chochote. Anasahau kwamba vijana wa Gen Z ni watu wa kusungumza na kutenda, sio kama yeye mwenye anasema ana deliver uongo. Now, today the Gen Z's promised the country that they are going to storm JKIA. William Ruto amemwaga maafisa wa polisi zaidi ya 3,000 pale. Njiani ameweka kitu ambacho kinaitwa KDF. But you know what? The Gen Z's wameanza safari. The Gen Z's ambao wameweza kunisukumia video katika upande wa WhatsApp, they have recorded themselves wakiwa wanasema kwamba hoya William Ruto, tumeanza safari. Hoya William Ruto, ulikuwa unadhani ni uongo. Ndiyo tumeanza safari kuelekea JKIA. Video ya pili ambayo nimeweza kutumiwa na ndugu yetu kutoka upande wa Nairobi, ananiambia kwamba Mr. Gen Z's ndiyo sasa wameanza barabara ya Langata kuelekea upande wa wapi? Upande wa JKIA. Can we listen to this courageous Gen Z's? Uya ndo kuelekea JKIA. Don't let Ruto shuka bana, tunakuja. Around the airport. Ladies and gentlemen, nina imani kwamba umeweza kuwaona. Those are courageous Gen Z's ambao wamesema William Ruto bwana, you can't dictate us. We must fulfill what we said. Unajua, let me tell you. I think kama wewe ni mfuatilizi wa televisheni za hapa nchini, you can confirm to me that those media houses hawaonyeshi maandamano leo. Kuna barua ambayo tuliweza kutumiwa kuja kwa media houses. Hiyo barua inatuonya, inahonya media houses wasisubutu kuonyesha maandamano. So this is Citizen TV and TV and the other media houses wameogopa, wametishiwa. Lakini sisi tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunawaleta into updates. So wapenzi watazamaji, endapo popote ulipo unaona video yoyote yenye inahusiana na haya maandamano ya siku ya leo, video ambayo ni legit, kuna WhatsApp group link ambayo nitaweka hapo chini, wewe sukuma hiyo video hapo. Lazima tuweza kuonyesha hii serikali kwamba hata mkifungia media houses, lazima YouTube iweze kuwaonyesha wananchi kila ambacho kinaendelea. Because YouTube hauwezi ukaizuia. You can zuia these other media houses, but YouTube hauwezi. Karibu tusonge mbele, ladies and gentlemen. You know, William Ruto is the sponsor of this protest. Ukweli usemwe. William Ruto is the sponsor of this protest. How is he the sponsor of this Occupy JKIA? William Ruto and Kipchumba Murkomen sold the JKIA to Diani Farm Group, a company from India, for 30 years. Watu wagani ambao wanawajali wananchi wao wa taifa, wanaamua kuuza JKIA. Ile JKIA iliweza kujengwa kwa pesa zetu sisi wenyewe. Pesa zako wewe mwenyewe.
pesa za mzazi wako wewe mwenyewe, alafu serikali ambayo iko mamlakani inakuja kuuza kuelekea upande wa India for 30 good years, meaning ile faida yote ambayo JKIA itakuwa inaunda kuanzia sasa hivi mpaka up to 2034, yani 2054, ni Diani farm company from India itakuwa inapata hiyo faida. Sisi hapa hatutakuwa tunaguza hata shilingi. Now, the Gen Z's wakasema kwamba lazima tuweze kufika upande wa JKIA. Tupewe documents ambazo zinaonyesha mbona serikali iliweza kuuza JKIA kuelekea upande wa Diani. Because the constitution, yeah, I have that constitution here. Wacha niwasomee kila ambacho constitution yanasema. The constitution article of 2016, let me show you. Wacha niwaonyeshe hapa. Constitution ya mwaka 2016, Act 2016, Article 35(2)(b) of the Constitution, Section number 4, allows the Kenyans to access to all information. So, Act 2016 of the Constitution, Article 35(b), allows Kenyans to be given all the information that they need. Kama sasa hivi wa Kenya wanataka waweze kuonyeshwa documents, mbona serikali iliweza kuamua kuchagua Diani kuiuzia JKIA? Serikali imekataa kutoa hizo documents. Alafu you expect wa Kenya waweza kutulia? When I say President Ruto is the sponsor, is the financer, is the trillionaire behind this Gen Z's protest, I mean it. Kama angekuwa ametoa hizo documents ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo walikuwa wameuza JKIA, vijana wangeenda huko. Wangekaa chini watulie. So wa Kenya wanataka kuweza kuleta taifa lao back, kuweza kuleta JKIA kuja kwa wasimamizi ambao ni wa Kenya. William Ruto is the sponsor. Why are you intimidating Kenyans? Why are you intimidating Kenyans when they want, number one, corruption to end in Kenya? Wanataka mheshimiwa Ruto, katika serikali yako wewe maliza tu corruption, maliza ufisadi. Wale viongozi ambao wamewahi husika kwenye ufisadi wakamate. Zile pesa ambazo wamewahi pora, kama hao mawaziri ambao uliweza kuwafuta, waregeshe. Badala ya kufanya hivyo, anarejesha wafisadi kwenye serikali yake. Is he not the sponsor? Is he not the financer of this protest? Yes, he is the financer. Kipindi ambapo Mkenya anakuambia kwamba Mr. Ruto, create job opportunities for these youths. Most of these youths who are protesting, they are jobless. He has been told by advisors that if you want to end this protest of Kenya, number one, create millions of jobs, not fake promises. Wapea hawa vijana kazi. Ukiwapea vijana hawa kazi, hawataweza kuandamana. Reduce the school fees for university students. Hajaweza kupunguza. Anaambiwa vizuri kabisa hivi. Reduce mismanagement and misuse of Kenyan taxpayers' money. Badala ya kufanya hivyo, hii leo anasema iti kwamba ameweza kutupilia mbali afisi ya First Lady. Kesho tena tunasikia kwamba wanaomba pesa ziweze kuelekezwa katika afisi ya First Lady. Are we heading forward or are we moving backwards? When the Gen Z's say something, they mean it. They are not intimidated. They are not even coerced. And that's why they are partyless. That's why they are tribalist. That's why they are leaderless. Let me tell you, as we move forward, si wameweza kuona kwamba Gen Z's, they mean business. As we move forward, if William Ruto manages to remain in power, atakuwa anafanya kazi jinsi ambavyo
wananchi wanahitaji. See you in the next video. God bless you.